ya kurudia pambano na bondia Dullah Mbabe. Ulicheza naye, ukamtandika. Wakati mwingine imetokea unacheza naye tena. Kwako ufikiri kwamba haya yanaweza kukushusha? Dullah kama Dullah, mimi nimecheza naye mara mbili ujue. Sio mara moja. Nimecheza naye mara kwanza msani club, nimecheza naye mara pili uwanja Taifa. Kuna wengi kupenda mimi nicheze na Dullah, na kuna wengine pia wakafurahi pia kucheza mimi na Dullah. Lakini ishu kubwa kabisa, mimi napigana kwa ajili ya maisha. Ushona. Napigana kwa ajili ya kujipatia riziki na kujipatia maslahi. Ushona bwana. Kwa hiyo Dullah alihitaji kucheza pamoja mimi. Na mimi sikuona haja ya kupigana na Dullah tena. Sawa? Kwa sababu shacheza naye karibia mara mbili. Lakini promoter nikampa mimi siwezi kukataa kwa sababu sitaki kupigana na Dullah. Kwa sababu ninachotafuta mimi ni pesa. Kwa sababu una familia. Nahitaji kujiwekeza. Muone kwa sababu ujue ngumi zina mwisho. Twaha Kiduku sasa hivi sio Twaha Kiduku miaka mitano ijayo. Ushaona? Kwa hiyo kuna maisha baada ya ngumi. Na kama kuna maisha baada ya ngumi, je, najiwekezaje mapema? Lazima promoter kama anahitaji mimi pamoja na Dullah nimtajie kiasi ambacho nachojua mimi, nikimtajia hata hiyo pesa mimi ikipatikana leo na kesho najua nina kitu fulani. Nikiacha na ngumi najua nenda sehemu fulani naingiza kitu. Yeah, okay. Yes. Lakini mkwanja sisi tunatupigania gari. Yule ndiye ambaye ulitaja. Gari unayo kweli bwana. Unaona kwa kama gari ninayo. Kwa hiyo mimi nachoza sana ni vitu ambavyo vya kujiwekeza. Hamna baba mwenye gari ujue. So ujue. Kuna baba mwenye. Kwa hiyo baba mwenye nyumba. Hamna baba mwenye gari. Unaona bwana. Kwa hiyo kitu kikubwa nikamwambia tupromote bwana nahitaji kesi fulani. Kwa lukaluka, nikambia mimi hata mfanyaje, hata katika yule ambao nimeitaja. Sitaki tupungua hata ikiniambia sio mshingapi na shingapi imepungua 100. Siwezi kukubali. Lakini promoter amekaa, mwisho siku amekubali kile kiasi ambacho ninachokihitaji. Na kutokana na mimi kuna vitu ambavyo nimepanga katika maisha yangu. Nimeona amekubali hiyo pesa, haina shida na mimi nikakubali, nikasaini, nikikubwa naendea kufanya mazoezi kujiandaa vizuri. Na pia huko naendea kufanya vitu vingine tofauti na ngumi. Najua kabisa leo na kesho kwa sababu na watoto ushaona bwana. Kwa hiyo mwisho siku najua bwana mwanangu namlipia ada hivi na mimi nikitoka hapa ndio ofisini hapa hapa. Yes. Maisha yanakwenda.